Nimekupeleka shule utaki. Na kutafutia kazi utaki. Unaniambia unahitaji kipaji mziki. Mziki hivi mziki utakusaidia nini wewe? Ni nani uliyomuona amefanikiwa katika mziki? Hebu niambie kwanza. Lakini mama, kama angekuwepo baba yuko hai labda. Baba yako ndo anayependa huo mziki? Kwanza angekuwa baba yako sasa hivi angekutimua hapa. Baba yako alikuwa anafanya kazi ya mziki? Na kuuliza baba yako alikuwa anafanya kazi ya mziki wewe? Hapana, lakini ina maana baba angekuwepo hai ungekuwa unaendelea kumfanyia hayo na unifanyia. Nishakwambia kwanza achana na hizo habari za mziki. Kwa kuwa mimi mama yako unanizalau. Sasa kwa taarifa yako utaondoka. Ukitaka tuelewane kuanzia mimi na wewe, ufuate ninachokitaka hapa kwangu. Mpumbavu wewe. Lakini mama, ina maana nakuomba hela kwa ajili ya kwenda studio kurekodi unaninyima. Nilikwambia nimeacha shule, kaniambia utanionataka unipatie mitaji mingine, lakini mimi naona kama unakuwa unapoteza hela yako kwa sababu mimi naamini katika kipaji changu kwa siku moja nitakuja kukugua. Alafu vile vile pia unavyoninyima chakula, una malengo yako sasa ni kwamba mimi nikale wapi? Nimekuambia unataka tuelewane na mimi, ni heri uniambie hela kufanya biashara. Uniombe msingi, lakini sitotoa hela yangu kwa ajili ya mwanamuziki. Hey, vipi? Salimie baba yako bwana, mimi baba yako yule. Kanumiza mtoto. Achana naye nikwambia. Ndio huyo ndio maana nimemchoka. Nimemchoka hapa, nimemwambia aondoke. Achana naye. Achana naye. Wow, karibu. Mambo. Safi kwema. Aha. Ukweli toka moyoni mama mumbika vizuri na Mungu alikupa shape ili tudate wahuni na kusifu kwa niza licha bado wewe ni mzuri au kaushi salamu na salimu divivuli nice aibu zangu zitafanya nikukose wewe ni kama nulu yangu acha kwako nishoboke napokuona na furaha tabasamu mbalimbali mimi na wewe tunafanana kama suti kwenye cha kwa wengine wewe asali la kwangu nifungate siku zaliwa motoni sasa vipi nidanganya kwamba wewe ni namba 1 na ile shepu namba 8 na leo akutakucha mpaka mama tuonane so yuzo nimependa kuja Muda wa kuwa shule sasa. Sijui unataka nini. Na tumetoka. Sawa, lakini nahitaji kuondoka. Unataka kuniambia nini? Yuzo. Nakupenda. Nakupenda. Nipe basi za nafasi. Nipe nini. Na vitu vitatu kwa mbuga na kasoli. Kula kwa bidii. Kusoma kwa bidii. Na kutunza afya yako. Hivyo ndo vitu pekee vitakavyokusaidia ufanikiwe. Swala kunipenda mimi, achana nayo. Achana nayo kabisa. Yaani usije hata siku moja ukaongea hivyo. Na kushauri tu ni heri uende mbali maana mkono wa serikali ni mrefu. Bana mambo vipi mtazamaji wa Mtitu Media? Bana leo tupo kitaa kwa ajili ya kusaka vipaji na leo tupo mtaani na kuna wasanii kaza wa kaza. Oya wanangu wewe. Yeah. Mbo tayari kwa ajili ya burudani? Yeah. Mbo tayari? Spotify yeah. On stage tupe burudani mwanangu. Michano kama yote. Oya wanangu niaje? Kama kaa. Okay. Yeah. Ana sura nzuri utamlipo kimona. Shepu kiuno alafu na nyuma kanona. Alufu ya ketiba inatosha pona kolona yani da.
sijui kakosa nini maana mapenzi si kwetu sia yameifanya kazi. Anajituma sana huko na amepanda ngazi. Ndoa ichagui masika la kiangazi chini anakodisha unamlipa ila vavazi. Anaamini ndani ya bia kuiko gamati anachukia sana Lucy ila anapenda party. Ti some choyo wa kimoko before breakfast ilo kichelewa kuamka na luka na smart. Lake geto makuti la ndani ndo photo shoot zigo la kuvunja chaga na mama na big booty ni fulu kuti chumbani kizungu mkuti mbuzi ya kishagoma kwenda na kusukuma na buti asa niwashe moto ama nisiwashe washa niwashe moto ama nisiwashe washa niwashe moto ama nisiwashe washa niwashe moto ama nisiwashe yeye yeah, ana macho makali zaidi ya kaka kona na anapenda kutazamwa nyuma alivoshona kita tunaaminia pande zote wana kifupi ni pisi kali la tatizo kona kona mtoto mchungaji kimala ila bamedi wa Kigamboni akishapanda daladala kanga ameacha mlangoni so sinza sio mbezi tote amepanga foleni yani ndo mwenyeji wa kwanza kwenye nyumba za wageni tisikia sinza Mwajuma Mbezi ya Amina anaitika mini pembele mini penyuma kukatika wanashindana mabosi pesa kumwagika elimu ni bure yani yani da siluke luke kazani umepiga bingo kumbuka penzi ni mchezo na pale kati ndo ulingo yani pisi ya mwezi anakula tutu ajali kwa mwezini anakupa game tu na uno anazungusha kama panga butu ila chini amechakaa mpaka kuna kutu wee kisha mwanangu mbiti sana e bwana e kitu kipo banangu e bwana wasanii bado ni wengi kuna mwingine hapo njoo bwana tuendelee na vibe. Oh inakuwaje wanangu? Ah, eh bana yetu. Nataka nikiwashe moto sio. Eh bana bila kupoteza muda. Sifaki baunisha sema. Yote sababu nimezama. Uzuri wako ndio unazidi nipa homa. Hakina nime nitakatia bima. Misisiki. Napata raha. Nitasubiri moa nina sioni. Baby kara. Long time nimedata na we. Nikiwa na we matatizo na sahau kwa washika dau pesa zao na dharau hakuna kama we tango mwanzo paka nao nipo mimi na wewe unapango nao mapenzi na nipa yani paka najiuliza even na kisa mana mina kufa kabisa napenda kikushika. We kaka ilo hapo lingine. Mwelewe? Nye mna mwelewe? Ati mwelewe, kulisa ya ulewe mbunga kwa hiliko. Hey kaka, usha uko tachupa ondoka. Una vibe nubi yamu. Unatualibia. Ndoka. Tumsikilize nini, ataongea nini? Hivu nye mna mwelewe? Ha. Kasha tuwalibia vibe, namwelewa kwanza? Atoki ya pa. Kaka, hemu tupishi ya pa. Kwa, shio kota au. Kwa, vipi na wewe? Mskizu. Mskizu, anamjua u. Leto, anamjua u. Acha shobo. Mskizu, ni kwanza? Yani mina waangalia tu. Hivi vote mnapofanya hapa ni upumbavu. Yani haa mambo ambonyi mnafanya leo. Mimi nimefanya zamani sana. Alafu niliona niletee faida yoyote. Ego ananipotezea muda tu. Kwa nini wenyewe hapa mnapoteza muda? Amoni hata watu wanawashangani wachache. Hapa mnapoteza muda, tafuteni vya kufanya. Kwa ndo kilichokuleta hicho. Kwa vipaji wenye vipaji mtakuwa nyinyi hapa. Mimi nilikuwa noma sana enzi zangu. Hakuna ga mtu alikuwa anakalisha mwaje. Nyinyi mnamuonaje huyu? Yes, anajua kuimba, mwache aimbe. Hebu mpeni mic aimbe. Sona patabwata tu. Ashafanya, ashafanya hivi vitu tusikilize. Unamwamini? Wewe nae vipi? Vimba kwa sema acha kitu tusikilize. Mwache. Mwache ni aimbe. Kuna ngozi ile kwenye sepe. Niko na mamba. Yeah. Sasa na dunia naiweka na nia maana washanibania nisitoke mimi ndo yule salamu malia salamu dada zetu kumbe bwana msie mchuna amebaki bwana Yesu na bebe kali TikTok sizikwepi ndo maana nipo tayari kushusha mwanza majizi na bebe kali TikTok sizikwepi ndo kwanza niko tayari kushusha mwanza nyegezi japo kutokupata nikimbembe maana naweza shona kanga hata kwa Maulidi kitenge bebe anacheka kinisifu kwa maovu kwamba yuzo upo super ila Adamu mchovu sio mimi ni
Mungu ana makuu, mtoto anampatia mogo, ananichola di tatu. Yani mchumba mkubwa ila sebule ndogo, koka acha masofa kaja kukalia gobo. Yani kanipenda Juma mpaka kidole cha nyoso, na kwa funta kamba lipo jifungua mtoto. Soma ndo kukosa umakini, sabuni inaitwa lungu, unogeaje makalioni? Wewe OG ama niongeze maswali, kati ya Mchaga na sigara ni nani anatoka Moshi? Noma kinoma, na baada hii session mtendo ulipo kuniona polisi na kila sehemu, shomba lift kwa defender, nikafuate namba ya demo. I'm so bright now, sibishani na makima wejoji, nikiongeza na wewe si unakuwa jujina, alafu na kutoa bwala nikupeleke pwani, maana kwenye kigodoro wewe unakata kadi wani snitch. Kuje mnaroga roga, mnataka kuvuna mind, huku mmepanda boda boda, stay far. Niwashe moto ama nisiwashe? Niwashe moto ama nisiwashe? Niwashe moto ama nisiwashe? Asa mwanangu, leo mimi sikuachi. Au sio mwanangu? Eh, sikuachi. Hiyo usikumi familia. Yaani leo mabigisha utoboi. Ah ah. Leo mwanangu umeyakanyaga. Ina no mwanangu. Yaani leo umeyakanyaga. Nilikuwa mke mwanangu kweli. Mbona kama auli vile hapo kwa mke? Tutamaliza saa ngapi kama auli? Amini kwamba amna na. Hili naona kama umeniotea familia. Amna haya madude mimi nayajua, sema basi leo umenikuta siku kwenye mudi. Sema leo sikuachi. Leo niache. Hii nishapewa mke. Zenji kuna kujua Zanzibar? Zanzibar si wanagawagawa tu wanawake kule. Familia mbona kama unanigea tu nile familia? Hem, cheza. Sasa mwanangu, hii hapa nimekosea, naomba nirudie kwani. Amini mwanangu, ile kete niliyoweka hapa. Kwani hapa tumecheza na umeona tumecheza vizuri familia. Unajua nilikuwa kuna mtego niliokuwa nimeutega hapa, afu naona hujakubali. Au mwanangu huko sawa familia yangu. Mbona kama umeshukuria? Yaani mwanangu, mimi sikufiche mwanangu. Yaani kuna jambo moja hapa linanitatiza sana. Niambie ndio. Bimdashi amekuwa kikwazo kikubwa sana mwanangu. Yaani uwezi hata ukaamini. Yaani Bimdashi namhusisha kuhusiana na masuala ya kurekodi. Ana response yoyote. Namwambia hata nauli tu anichangie ile. Si unajua naenda kutoa kazi, si unajua? Hata response sometime hadi home vile vile. Nakuta nimekaa naye hivi namuelekeza, nikimuelekeza mambo kama haya ananisikua. Mzamzee. Unajua mwanangu, mimi nisikufiche, mimi niliacha mpaka shule. Si unajua? Niliacha mpaka shule kwa ajili ya muziki, si unajua? Lakini mama yangu ndo amekuwa ni chachu kubwa sana ambayo inanikwamisha mimi katika ndoto yangu. Kwa nini? Sometimes nikiongea naye masuala ya muziki ni kwamba nataka niende labda nikarekodi, si unajua? Mama anakuwa na kaza. Sometimes unakuta nimeongea na maza kuhusiana na masuala labda nataka hata nauli labda ni save, si unajua? Niende kwenye nani lini karekodi, lakini wapi, manda anakaza mwanangu. Yaani maza amekuwa kikwazo kikubwa sana. Sema unajua nini ndugu yangu? Yeah. Inabidi usikate tamaa kama mtoto wa kiume. Unanielewa ndugu yangu? Kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wakubwa, ukifuatilia historia ya maisha yao, wamepita humo unakopita wewe. Wewe usione labda wewe ni msanii wa kwanza labda kupitia hayo ambayo unayapitia, hapana. Yaani kikubwa unachotakiwa kufanya wewe ni usikate tamaa. Endelea kufocus na hicho ambacho unakiamini wewe kitakuja kukuletea manufaa baadaye. Si unanielewa ndugu yangu? Nakupata sana. Ndio tunatakiwa tuwasikize wazazi wetu, sawa, sikatai. Lakini hata wewe pia una haki ya kujisikiliza wewe kama wewe. Unaona hichi kitakuja kukuletea manufaa, basi fanya. Sijui unanielewa ndugu yangu? Nakupata. Mimi wewe nakuamini, afu mimi shabiki yako mkubwa. Kubwa mwanangu, usikate tamaa. Yangu mambo ya talent. Ana mbambamba huyu. Oho. Anaitwa Presence kama nilivyokuambia kwenye simu. Ya huyu anaimba mdogo wetu. Oh. Kwao nikamwambia mimi na meneja wangu nitakupeleka mjini Presence. Huyu hapa ndo meneja mwenyewe, anaitwa meneja Chris. Kitona tuna dumps wapi kila sehemu. Mambo yapo. Mambo. Poa. Poa. Ebu, ipa kidogo. My baby usiniumize. Yesu. Afadhali usinilize. Au mapo nipulize. Tu ya kuhu. Hapo kwenye puliza hapo. Hapo ndo nimeleo. Hapo ndo nimeleo. Kwenye puliza. Tena. Kwa jichake kuna. Meneja. Huyo asiende kuimbia podini. Anaweza akashangaa nyoka wakamzunguka tu. Ana sauti ya kutoka kwa pango. Ah, kwa ile akitoka kwenye pango. Eh, kweli anatoa kwenye pango. Ah, inatoka. Hiyo ndio. Sasa Redima. Hebu nipe story zake kidogo.
Na wewe nayo hujaacha tu uchawa. Nakaribia kuwafunguza. Sasa meneja eh. Aise mimi na wai. Simu zitaita. Simu ziite zitaita tena na tena. Kwa heri. Na kujua nataka nipige mzinga. Sina hela leo. Aibu. Amna. Na baba hela. Eh. Yaje. Eh. Tuna baba. Hi. Ambo. Of course, na kipaji kikubwa sana. Sisi tumekuwa tukifanya huu muziki toka miaka 2000. Nje ya huu muziki kuna biashara nyingine nyingi sana. Useme tu meneja, sema meneja wa mziki. Meneja wa mziki. Nambie mrembo. Mrembo mwenye kipaji kikubwa cha mziki. Aisa meneja. Nishafanya kile ambacho umeniambia. Vipi kuhusu kipaji changu? Of course kama swala kufanya, umefanya. Kazi ilikuwa ni ngumu. Kama nilivyokuambia jana na kipaji kikubwa sana. Na swala la wewe kufika mbali, hilo halipingiki. Nikwambie tu kwamba sisi tuna biashara nyingi. Na biashara kama tatu. Nyezo biashara moja ya biashara ambayo tunaifanya ni biashara ya muziki. Na of course wewe una kipaji kikubwa sana kama ni biashara. Lakini kuna kitu cha kufanya. Kuna kitu? Kuna kitu cha kufanya. Elewa maana ya neno kitu. Nimeshakwambia acha kunifuatilia, utaki kunisikia, una nini wewe? Sina kuuliza. Unaangalia kama unaona hizo dharau. Amka. Wakati mwingine siongei kwa mdomo. Nimeshakwambia acha kunifuatilia. Stupid.